Instagram? Najua, sawa, nimeona kila kitu alichokiweka. Lakini pasikuwa hivyo. Wala usiwaze sana. Ni mangapi ameshakufanyia? Natamani niwe hivyo lakini nashindwa. Najikuta naumia. Yaani kwa sababu gani amekuwa ni mtu wa kunikosea kila siku? Mimi naona tumuite. Tukae naye chini tuongee naye. Ili tujue ni kwa nini aliweka ile picha. Kwa sababu huko nyuma tayari alishakukosea. Nimeshamsamea mara nyingi sana. Lakini sasa hivi tukimuita tukajua kosa ni nini au tatizo lake ni nini mpaka akaamua kuweka ile picha itakuwa rahisi kuliko na hivyo unavyoniambia mimi kwamba mimi naachana naye. Au unasemaje? Lakini hata nikimuita inasaidia nini? Kwa sababu gani mwisho wa siku kwa nini yeye kila siku anifanyie mimi? Kwa nini kila siku mimi? Mbona mimi simkosei? Mbona wanaume wenzio na watu wote vizuri wanawake zao? Kwa nini yeye? Sawa, wanaume wote wimbo na baba huyu mmoja. Mimi naona tu kwamba tungemuita ili ikawa suluhu ya mambo yote. Kwanza mkunywe chai? Ndiyo chai. Basi tu nikakuandalia. Hapana. Sasa tu nikakuandalia. Naona niko sawa. Ya, yes, unajua kesho ni Christmas. Ah. Kwa hiyo watu wanakwenda kujiandaa kwa ajili ya kesho. Mm. Ya, vipi wewe? Sasa nina good news. Eh? Unapata mtoto mpya nini? Eh? Acha na bali na mtoto mpya. Yule ni Salome. Salome. Mm. Nimeamka leo asubuhi. Ile naamka tu. Hivi ninakwambia kwa kesi ya Peter. Nikasema ngoja nije kwanza kwako, nionane na wewe, afu tunafanyaje. Hivi nimeamka tu asubuhi, nikaingia Instagram. Na Instagram nakuta picha za yule bwanake. Niko na mwanamke mwingine. Yaani maposti mapicha kibao. Nikasema huko leo kwake kumeharibika. Ngoja nisiende nije kwako. Sasa hii ndio chance yetu. Ushindwe wewe tu. Ah, I say, ongera sana. Mimi ndo maana nakukubali sana. Umeona eh? Sikiliza. Unajua mtoto kama yule kwa sehemu kama hii. Mm. Inakuwa ngumu sana yule mtoto hatongozeki. Mm-hmm. Mimi nafikiri tungetafuta sehemu moja kama tungetoka out hivi kwenda kuenjoy sehemu ambayo ni nje mji. Ingekuwa poa sana. Mimi niko tayari. Yaani mimi niko tayari hata sasa hivi ukiniambia. Wewe tu. Kuna sehemu moja ambayo mimi niliwekeza. Sehemu ambayo nitaenda kutengeneza ile restaurant siku hiyo. Kuna vinyumba vingi ambavyo nitengeneza kama beach party. Kwa hiyo nafikiri tukienda huko inawezekana ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kuenjoy na tukamaliza kila kitu huko. Kikubwa wewe ni kwenda kumshawishi yule ili kama kuna uwezekano tuondoke leo hii. Hilo sasa hakuna shida. Hilo niachie mimi. Sasa cha msingi yeah, inabidi unipeleke nyumbani kwanza nikabadilishe nguo alafu ndo twende huko huko. Haina shida. Kama shambaza kazi hapa inabidi tuondoke sasa hivi kama kwanza. Kama hivyo sawa. Thank you.
Hapo vipi? Uko good sana. Umeona? Hatari eh? Yeah. Nakuelewa. Mtoto lazima aelewe leo. Jamani. Mmesikia lojili Instagram? Mmesikia? Kila mtu ana simu yake. Wewe umeona kinatosha, okay? Afu yani wewe uko. Kila siku mitandao ipo hiyo. Instagram kila siku zipo. Kila mmoja anaposti cha wake anachokijua hapa. Ndio mnanishushua. Ndio mzima. Ah, tuachane nayo. Kesho Christmas. Mna mpango gani? Mna mpango gani kesho Christmas? Hatuna ratiba na tutaje ratiba. Nilijua tu kwa stress hizi mtakuwa mna mpango. Salome, unamkumbuka yule tajiri yangu? Yule Jackson, unamjua? Kafanyaje kafa? Jackson afa mimi nije hivi. Ningeanza na magoti huko toka nilikotoka. Hapa ningekuja na kilio mwanzo mwisho. Hajafa. Hivi nimefika hapa huu mguu nimetoka kwa Jackson. Kwanza ninavongea Jackson yuko nje. Jackson huko sijui wapi huko ninavosikia kajenga hilo lisehemu. Kuna mavibanda kama manyumba nyumba. Huko kwanza wanaenda wazungu. Hivi waswahili sisi tu kwa sababu katutunuku. Kwa sababu yako wewe. Nasikia huko kuna masemi ya swimming pool, watu wanaogelea, wanachoma manyama, kuna sehemu ya kizungu zungu. Jackson anataka twende picnic wapi? Huko huko kuna sehemu lake. Na mimi nikaona ni vizuri ndio sehemu itakayokufaa kupunguza mawazo shoga yangu. Au wewe unasemaje? Siendi popote. Lakini Salome, kwa nini usingeenda? Kwa sababu ukienda kule jinsi alivyoeleza huyo, kwa sababu siku zote anaongea pumba. Lakini ndio kuongea point. Tuenda ili uka refresh mind. Tuko vizuri, utamsahau mtani at least. Mwambie twende Salome, twende. Hapa mjini shogango kulala njaa kutaka ujue. Mkazani wewe bwana wangu. Eh, twende. Eh hey, vivi. Ah, mimi niko geto tu mwanangu nimelala, nipe report. Ah. Sina ratiba yote mwanangu, mimi nimelala tu kwa kitungu huko na jamaa zangu bana shughuli yako basi naacha nani ninachosema nimelala. Oh, wewe kama vipi ni wewe nipitie fresh mwanangu, nipitie tunaenda ile na mwanangu. Wewe nipitie saa hizi yani. Ngoja ndati naweza. Najat, wewe wende nyumbani kubadilisha nguo. Maki aturudi leo huko. Usijue katunukia kwa hapa huko. Lakini kweli. Muone. Salon. Unaona ukapita nyumbani kwa nguo na kuchukua nguo. Sawa. Jackson, tumpitishe huyo akabadilishe nguo nyumbani kwake. Ah, basi poa yana.
mwendo wa vipira tena. Amazing. Amazing shit. Sasa mambo. Shari, vipi kwa hapo? Oh yeah. Niko hapa twenzetu. Inakuaje? Fresh. Eh bwana, hey, tunafanyaje sasa? Twenzetu. Sasa sisi tunaendaje wenyewe rafiki yangu? Ushaanza mambo yako chidi. Twende bwana. Time. Ah. Huko tunaenda ku. Huko unajua huko tunaenda kuenjoy. Sasa mimi naendaje mwenyewe? Sasa unatakaje? Mimi niko naomba kama hamna ngengenge nimpite demu wangu bwana haiko bali kwa hapo mitaa hiyo. Yaani chidi mambo yako bwana. Poa, twende basi. Ah, huko tunapokwenda kuna baridi bwana. Au lazimaje sister Salome? Eh, huko lazima kuwe mambo ganganga. Sasikiza, huku tunapokwenda ujue mbali. Wana taka niwaambia kupitisha geto unani kukachukua ngombe tatu. Nani anarudi nyumbani hapa? Atibu nini? Mimi siwezi kurudi nyumbani, mimi naenda hivi hivi. Sasa utafanguza nani? Mzee kila mtu ana nguvu zake. Msikaji wako Salome. Mzee wa Salome ndio mwili wangu hapa. Kwa hiyo mimi vitu vya Salome nagonga. Hapa rudi mtu kabisa. Kwa tunanyooka moja kwa moja. Eh, mwendo mdundo. Jamani, unajua ni kweli tuende nini kama inawezekana tupitie pombe. Pombe? Eh, pombe ndio leo. Okay, sasa sikiliza. Hapo kuna bibi line na sasa tunapitia pombe. Sawa, vipi unajua? Eh, pale chimbo letu? Yeah. Eh, unanitambua. Basi ndio. Lakini kama tunaenda
kuchukua pombe siku tulewe lazima tuwe na dereva. Ushaanza mambo yako. Dereva ni mimi sasa jamani. Si wenyewe madereva. Mwisho wa mwaka bwana. Ushaanza mambo yako wewe naye. Ngoja nisikize. Lazima tuwe na dereva professional kabisa ambaye ndio kazi yake. Au sio unasema? Basi siwe shida. Sasa sikilizeni. Mshikaji wa mmoja wa bonge la dereva. Dereva kweli. Sasa mpaka tumefika hapa. Mimi na mambo ya longolongo. Sawa. Jackson, tunakutana naye pale pale kwenye chimbo letu la pombe. Yule yule mshikaji. Ngoja nimpigie. Tajiri achukue chenchi hizo bwana. Kitenje. Bibi bana. Hizo chenchi nipatie mimi. Bwana chenchi bwana. Chenchi za ndugu yangu. Mambo mengine ya muhusu. Hivi bwana kwa nikwambia nataka juice. Yeye atofunywa chochote. Bwana twendeni tuwai. Waini. Ah, nani? Champagne Jackson. Champagne. Kule mambo ya kushangilia tu. Hebu tuone. Eh, hiyo sawa. Amjashangaa Salome kukubali safari hii haraka haraka. Ehe, mimi ndo ninachojiuliza. Nakubali kirahisi. Simuoni yoliyoli mitaa hii. Yoliyoli wapi? Ngoja kwanza. Asije akafika kati akagaili. Kugaili hawezi. Muache. Kugaili hawezi. Agaili wapi? Kapigwa chini. Kimisho hujaona mambo yake kule. Wewe kalamu. Kimtutukia. Hebu sikiliza nyinyi. Wenzenu huko hapa ana stress, afu bado tena anamuuliza stress nyingine. Mnakuaje nyinyi lakini? Haya bwana. Hebu na mshakubali kuja wewe simuache. Mimi nataka nijue kwani ilikuwaje kuaje paka kalabuti. Mwacheni shoga yangu wewe. La ya buti lazima tulijue chanzo sababu. HD ukipewa neno wewe. Neno sio neno unalivalia njuga mwache shoga yangu. Hivi HD bado wewe upo tu. Upo tu bado unamganda tu mzee. La ya buti tulijue na sababu yake. Ulijue la nini? HD kulaambia kwa bwana achana na huyu anazingua. Sio mpojua. Ndogo tu. Suombe wapo kushusha mkojo. Ah, hata sio mbona sasa. Kamila kujo tu hapa. Thank you.
Nini? Wazi nataka kuchimba dawa hapa. Mama basi. Dereva. Hapa. Ombe. Tulia wewe, unaenda wapi? Wewe uone kwenye gari kule yuko nani? Jackson na Salome. Subiri kwanza, wameshaanza kuongea. Mpaka tukifika kule kila kitu takokisheleweka. Tulia. Subiri, unaona wanapoongea. Watu wote wameshuka, wamebaki wenyewe. Unaona wajinga wale hawana haraka ya kwenda. Subiri bwana, wewe una visa. Salome. I hope you enjoy this safari, ndio? Sawa. Na mimi tunjoo zaidi hapo. Sawa. Oya. Wewe. Fanya haraka bwana. Why? Tuai pombe. Wewe. Mimi nakuacha bwana. Unazingua. Tanyachaje? Twende sasa bwana wewe. Mtu unakuwa unashindwa kuvumilia mkojo wa pombe, wewe ni mlevi kweli? Mlevi lazima awe na uvumilivu na mkojo wa mkojo. Wakiwa najisaidia atakiwa kusumbuliwa sumbuliwa. Twende basi hapo. Twende. Hebu kunywa hapo uone hapo, vumilie mkojo. Basi twende bwana. Hapo mimi ndo bwana sometimes sipendagi unywe bwana. Kujua gani una maneno mengi. Hapo mimi nakujua tu. Ah, twende, twende. Hapo msinisumbue, kwenye jeni na sumbuwa. Twende tuwai pombe, tuwai pombe. Inabidi usahau kila kitu. Sawa. Boss vipi? Tusepe? Yeah, tuondoke.
kabisa kama mazingira nimeyakuta kwa mazuri. Yeah, next time nikija nitakuja na miti fulani ambayo nataka uipike uweke pale. Sawa. Kwa hiyo andaa mashine kabisa. Sawa. Sawa. Vivian. Eh. Sogea, sogea. Ah. Sogea. The time is up. Niseme kuzuri. Ah. Tidi. Ota bi namba 3. Ndio iko hapa. Kuna kitu cha AC. Iko pale. Ndio ile mlango ule pale mbele pale. Na mimi. Ota bi namba 1. Iko hapo namba 3. Baby, yule pale mshikaji wenu yule mrefu yule, mbona mbaki na Salome yule hajampa funguo? Yani ndakuwa naenda kulala naye yule. Afu sikiza, habari za umbea umbea wezi hapa, hicho sio kilichokuleta. Kuleta wezi hapa ni kula bata. Kwa mambo mengine achana nayo, kakaushie ukuwe, fata kilichokuleta, unywe uenjoy basi maisha. Habari za kutunza kutunza maisha watu, afu baadaye mwisho wa siku anakuwa wewe nani fuata mambo yako ulokuleta huko. Mambo ya Salome kuwa kule huko inakuhusu nini? Hasa kama ana stress Salome kaja kufanya nini? Wewe ujui ana kana tajiri yangu kule, au nikupelekee Salome arudi huko? Salome chumba chako tutalala kwa nini? Alana tunaona wote kwa nini alipeke yako? Kwa nini sasa? Sikia Salome, unajua sasa hivi natuko pate mtu kuwa na wewe karibu kutokana kwamba uko sawa. Kwa hiyo lazima tuwe wote kusudi enjoy zaidi. Hem fata mambo ya kuleta huko. Sitafutie njia mjini. Chumba ushakiona sio tukapata na bei. Na hata kama ni bora hata afunge na mbele leo na tuna video ya kisu. Sasa, unashire kwa sikiliza. Ndio akili itakukaa sawa kufuatilia fatia safari zako. Vipi? Hana pa kulala. Tunakuta baraza. Sawa mimi. Mimi nitampatia basi pa kulala usijali. Mbona unaongea sana mchukaji wangu? Ana dia huruma. Basi wewe fanya mambo yako. Chukue begi. Eh? Vipi? Ana sijui nasikia kelele tu huko. Basi kashoni mabegi. Ah. Safe. Njoo. Vipi kwema?
Just be free, yani kuwa huru kabisa, sawa. Sikiliza. Huyu utana mpeleke staff, sawa. Achukua ile godoro ile ambayo liko chuma nyingi pale store. Yaweka vizuri, tengeza safi. Utana naye. Sawa. Karibu. Last time we cooked in here, it was a long time. Sir, I'm going to go to the kitchen. I'm going to go to the kitchen. Vivian. Yani inanikumbusha siku moja nilitumwa kwenda kutoa kafara. Tulikuwa wanne. Yani mpaka tunafika pale kwenye kafara tulibaki wawili tu. Kwanza hiyo njia yenyewe tulikuwa tunapita njia kama ile tulotoka poli, yani poli na ile giza. Vile. Sasa kuna muda unamwona mwenzio anapotea. Yaani baby anapotea ile. Wa! Ukimsogelea unakuta damu. Wa kwanza walikufa hivyo. Wa pili alivyokufa kama moyo wake kama umepasuliwa yani. Tuliona moyo tunaanguka. Yeye hatujamuona. Hatujamuona kabisa yeye. Salome, tuenze tukalale. Uwe chidi stori zake zinatisha kama nini, hemi tuenze tukalale. Stori mnaogupa nini? Ngoja kwanza, mimi nataka kukuelewa. Mastori yako yanatisha, Salome tuenze tukalale bwana. Salome, Salome, tuenze tukalale, huyu anazingua na mastori ya kutisha kama nini bwana. Sina kwanza kulala bwana. Guys, washikilia mtuende tukalale. Huyu jamaa anata stori za uongo sana rafiki, nisika stori wapi hizi. Tuenze tukalale. Ngoja mimi nimalizie maisha lonikuta, yani hiyo ilikuwa ni live. Twendeni anazingua huyo story gani hizo babu saizi usiku. Wewe angalia kukote kuna tisha afu mtu anataka tulale. Twendeni tukalale. Sasa tuendaje kulala sisi tumekuja hapa tunywe. Tunywe leo. Wewe HD wewe unataka kunywa pombe?
zile pombe za kesho. Zile pombe za kesho kabisa, kesho unajua kuna party. Alafu sasa ole wako uende, hamna mambo ya kunywa pombe. Hapo watoto tunaenda kulala. Acha usijitie wazimu. Twendeni tukalale. Baby. Huyu mwanamke wangu kama mjui nilimpata kwenye meli ya Wagiriki. Anakunywa huyu. Nachomkubali anakunywa huyu. Babake mwenyewe kaniambia ni muoe na pombe. Alisema. Alisema hivyo. Sasa wewe mimi hapa. Nataka kukuambia hivi. Usiku wa leo utalewa utakavyo. Mimi ni nani? Wewe nani? Mafia. Sema mimi nani? Mafia. Mimi nani? Mafia. Sasa ata natoka hapa naenda kukuchukulia pombe. Wewe nisubiri hapa hapa. Sawa baby. Kwa hiyo mimi nabaki peke yangu. Wewe nisubiri. Mimi nani? Wewe mafia. Eh, hey, si ndio tulichokifuata hicho? Hatujapata bichi, bichi tungeenda koko. Asana na chaji peke yangu. Wewe tulia. Mimi nani? Wewe mafia. Mimi nani? Wewe mafia. Mimi sasa. Subiri hapo hapo. Subiri hapo. Unguja bwana wewe. Fata nini sasa? Eh? Usiniletee mazonge, mimi nibaki kule peke yangu. Sasa mimi sikwambia nakuja, si unisubiri. Nimepata vyombo hivi, umeacha kule sina sigara, sina pombe, mimi nitakaa peke yangu baharini, akitoka niangumi huko. Ah, twende. Hem twende. Okay. Vyombo nani kaweka? Chukua mimi mduwe, chukua twende. Ah, ndio mambo. Mimi nilichukua nawaza nataka nimpigie simu mara ya mwisho. Kama hatopokea, ndio sitadumu naye tena.
ila Salome unayaweza wewe. Hasa umpigie simu wa bwana wako anene. Yaani watu tumekuja huku bado tunataka umkumbuke ule bwana. Hivi una matatizo gani lakini Salome? Sisi katika maisha kila binadamu ana mipango yake. Huwezi jua. Na kila mwanamke ili uweze kuingia katika ndoa ni lazima uwe mvumilivu. Huwezi tu kuingia ovyo ovyo. Kwa hiyo unategemea atapokea. Pokea hawezi. Please vipi, naomba unazime simu yako nimpigie. Ya kwangu mwenyewe tena. Na kijana anakula zake hapi na ule mwanamke wake wa Instagram anawazo na Salome. Jaribu tena itakuwa ni tu kinasumbua. Jaribu kweli pia. Mimi nikwambie vipi? I promise you. Nampigie tena kama hatopokea. I swear tukio tunaenda kulala na Jackson. Ah, sasa maneno. Yaani toka tumefika hapa hiyo ndio point umeongea. Yaani toka tumefika ile eneo. Hiyo ndio point nimekusikia unaongea. Jaribu itakuwa ni tu jaribu. Haya jaribu. Itakuwa na hiyo macho yake. Wewe. Una nini lakini? Majaribu. Vipi? Ehe, haya, kwa hiyo nisi ya bila pombe. Hayo sasa ndo maneno. Nenda katafute pombe. Lakini muache akachukue pombe hapa apige vyombo aende kwa tajiri. Sio tajiri ni mimi kati yangu. Wewe. Unamwona meneja hapo bwana wewe? Meneja yapi mmetoka kuiba? Kwani sijaona. Nipe pombe. Hii wewe. Ah, na hiyo hii afloku. Wewe una uko na lost sana wewe. Hivi tu. Hivi ni sana mchezo mchezo hivi. Nende. Eh, hayo sasa ndo mama. Pigia vyombo hapo uende kwa bosi. Yaani ile mpaka kieleweke. Alafu sasa hicho kinguo hicho ubadilishe. Hapo ukitoka nenda katafuta kinguo fulani hivi kiko sexy. Yaani ukiingia tu tajiri apindue. Na hapo ukitoka huko akili yake yote na kuwaza wewe tu. Umeelewa? Tunatia na pressure. Ujue mimi sipendi mambo ya kutishia na tutatia na pressure. Kwa nini sikesema? Afu HD mambo yako wewe. Ujue umenishtua unatia pressure. Sasa mnaogopa nini nyinyi? Ah. Vipi? Kimi. Safi sana Salome. Safi sana. Endelea kula mtumi. Mwambie umeona? Vizuri sana. Ila nyinyi. Hivi una matatizo gani? Mwachie mzee ana stress. Huyu anazingua kwa sababu yeye na yeye hanyi pombe. Na yake nikamletee pombe na yeye alewe. Hebu HD mchukue umpeleke ananitibua huyu mimi. Sikikoje? Wewe achana naye sikiza. Mimi ndiye. Mko sehemu salama, mimi naendelea kupita pita na imarisha mambo ya usalama. Ni kunyweni enjoy. Safi sana Salome. Kunywa. Haya mwana usalama, ile umenishtua. Bora nenda huko.